So, karibuni kwenye Ijue Kweli. Katika episode ya leo tutamzungumzia huyu Dr. Ipiana. I hope nimemtamka vizuri jina lake, Ipiana Kibona. So, huyu ni mtumishi, anajirebo kama mtumishi wa Mungu. Sasa lakini alama au symbols hazisemi hivyo. Zinaonyesha kwamba yuko upande mwingine ambao ni upande wa giza, kwa maana darkness. Hapa tutachambua alama mbalimbali, na kama kawaida nitakachokifanya nitachambua tu zile ambazo nitachambua ambazo sijawahi kuzichambua kwenye episode zingine. So nitaanza na hii anaita amesema mfano kama anaita Grand Ibada. So hii neno aliyotumia hapa la Grand ni neno au ni terminology kutoka ya Freemason. Kwa mfano katika ulimwengu wa tuseme taasisi za kawaida hizi, yule uongozi wa juu wanatumiaga neno executive, ndio hapo nakuta na ile CEO, things like that. Sasa huyu ametumia grand. Sasa grand ni terminology inayotumika kwenye Freemason, na inamaanisha hivyo tu kama jinsi ilivyo kwenye tunavyotumia watu wanavyotumia neno la executive au CEO, things like that. So na wenyewe katika kujitambulisha, kwa mfano unaweza ukakuta lodge yao. Nikisema lodge inamaanisha zile temples au fraternities au zile nyumba zao zile wanazotumia kufanyia ibada na matambiko. So ibada zao zile za siri. So unaweza ukakuta naita Grand Lodge somebody, like Grand Lodge Dar es Salaam says, Grand Lodge labda Tubokane, wanatumia sometimes maneno kutoka kwenye Bible. So kwa sasa hii grand ni neno la Freemason. Kwa mfano hapo unaweza ukakuta lodge yao wanaita Grand something, Grand Lodge, wakaendelea na jina hapo, anaweza akalipa jina lolote. Au kama kiongozi wao wanaita Grand Master au Grand Officer. Hata Mungu wao wanamuita Grand Architect. In full name wanamuita Grand Architect of the Universe, kwa maana yeye ndio ametengeneza ulimwengu, ndio Mungu wao anamuita hivyo. Like ndio kiongozi wa juu, yani ndio Mungu wao, ndio hivyo wanavyomuita. In fact niseme tu shetani katika Freemason wanamtumia neno ili neno kwamba ni Grand Architect of the Universe. Sasa hiyo ni kwa watu wa chini, kwa watu wa chini ambao zina linking. Freemason wana linking. Wale member wa chini hawajui, wanajua tu wanamwabudu Mungu, lakini Mungu hamjui. Wanajua tu kwa sababu mfano kama kwenye kiapo chao, kwenye kuchukua kiapo unatakiwa uwe na, yani moja ya hatua za kujiunga na Freemason, unatakiwa uchukue kiapo ambacho, yani unatakiwa unaamini Mungu aina yoyote. Kama ni Mungu wa Waislamu, ni Mungu wa dini yoyote, ni lazima unaamini Mungu yoyote. Na kama ukisema wewe ni Mkristo na unataka kujiunga na Freemason, Biblia ndiyo itakayowekwa pale mbele. Lakini Biblia inawekwa pale kama pambo tu, sio kwamba utaitumia. Ni katika kuaminisha kwamba wanaamini katika Mungu. Na kila mwanadamu huaga akisikia Mungu huwa anajisikia kwamba ni kusalenda, yani kujikabidhisha mbele ya Bwana. Umeona? Kwa hiyo wanaiweka pale kama chambo tu kukuaminisha kwamba anaamini. Ndio maana nasema kwamba ukiweka pale, lakini wakati unachukua pale kiapo, sasa wenyewe Mungu wao wanamuita kwa watu ambao wa chini, ambao hawajui chochote, na wanafanya hivyo kudanganywa, ni intentionally. Yani wanafanya hivyo makusudi.
yani wanafanya hivyo kuwadanganya maafisa wa chini waende tu miaka inaenda yani, bila kujua wanayemwabudu. Lakini wale wa level za juu wanajua mtu anayemwabudu, you know. So yeah, okay. Alama nyingine nitakayozungumzia ni ya kibuyu. So ngoja nianze na principle ya kanisa, kwa maana principle ya neno la Mungu. Mungu anasema kwa maana ya tukitaka kumkaribisha katika ile sehemu tunaofanyia ibada, sehemu yoyote, iwe kanisani, iwe nyumbani, sehemu yoyote tunapotaka kufanya ibada, tuna sifu kwa maana ya kuimba, tunaomba. Lengo ni kumkaribisha Roho wa Bwana, kwa maana Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anabeba uwepo wa Yesu na Mungu Baba. Sasa na neno la Mungu linasema kwamba akija kututembelea, yani tukimkaribisha lile eneo, haji hivi hivi, anakuja kutubariki. Sasa kwa sababu shetani anaiga kila kitu anachofanya Mungu, lakini katika njia ya giza, na yeye pia ndio unaona kwa mfano kama kwa waganga, ambapo ndipo vibuyu vinavyokuwepo, wanapiga ngoma, wanachekecha vile vibuyu. Lengo ni kuiita ile roho chafu. Umeona? Shetani ana nani na fallen angels wenzake wale walioanguka. Kwa hiyo wakikaribisha ile roho chafu, ikija na yenyewe inakuja kutimiza lile lengo la yule aliyemuita. Kwa mfano inaweza ni kuvunja ndoa ya mtu, au kumpoteza mtu, awe apoteze afya ya mtu. Umeona? Kwa sababu ni principle, na wenyewe wanafanya hivyo hivyo kwa sababu Mungu sasa niliona huyu ameposti kibuyu, na nitaweka kwenye screen hapo maana ya hichi jinsi kibuyu anavyokitumia katika definition. Kwa maana ya hii ya kibuyu ni kufanya tambiko kwa ajili ya kumuita yule roho mchafu. Sawa? So lile kama jinsi ambavyo ameshatuambia, sehemu anayofanyia ibada ni gland, au say ni grand lodge au grand temple, kama jinsi wanavyoita nyumba zao zile za kufanyia ibada. Sasa lengo, akimuita huyo roho kwa maana ya mungu wa Freemason ambayo ni shetani, atakuja kutimiza kile alichoitiwa. Sasa wale wote ambao wanako kwenye madhabahu ya huyu mtu huyu anayejiita mtumishi wa Mungu, atakuja na shetani. Kama akikumbuka kwenye neno la Mungu, shetani amekuja ana kazi 3 tu: kuiba, kuua na kuharibu. So yeah, zingine zilizobaki zote nilishai kuzieleza, na nimeziweka tu picha za pamoja hapo kwa ajili ya kukusaidia kuelewa na kujua wanachokifanya. Kwa mfano nikianza na hiyo eye symbolism au the eye of Horus, hiyo ni miungu ni moja ya miungu ya Kimisri, ndio wanaziba jicho moja. Unaona kama picha zimekatwa katikati. Sio kwamba mimi nimependa kukata hizo picha katikati, no. Hizo picha zinapostiwa intentionally kwa ajili ya kumwabudu Mungu wao. Alafu kuna nyingine ni hiyo kama wanashikiliaga kidevu, wanaposhikilia kidevu pale pia ni saini ya kumwabudu Mungu wao, ambayo inawakumbusha wao kiapo alichochukua, kinachowakumbusha kwamba endapo akitoa asili gharama yake ni kifo. And then kuna hii hapo unaona wanasonta juu, kwa mfano hapo Obama unaona ametumia mkono mmoja, au unamuona pale Elon Musk ametumia vidole viwili. Umeona? Hiyo ni kuonyesha the devil has the horns, like shetani ana mapembe. So unaona kama huyu Dr. Empire unaona amepoint juu, ni one form of showing those 2 devil horns. Alafu nyingine unaona
Nyingine huo kama kwa urahisi huo unaangalia tu hiyo nimeweka katikati inaitwa sign of most excellent, yani katikati nimeziweka kwa sababu ya urahisi. Hiyo ni kama vile wanafunga tie fulani hivi, au no, wanafunga coat style fulani hivi. Hapo Freemason wana worship hapo, wanaabudu Mungu wao. Nyingine just like this one wanaita hii hapa anaita devil claw au lion paw. Na unaona hii hapo mfano kama huyo hapo nani, huyo mwingine ni mwanzilishi wa kanisa la shetani anaitwa Anton LaVey. Unaona jinsi Papa Gentleman akimworship Mungu wao. Mwingine hii hapo ni the same picture. Nyingine unaona kama ina point hapo, nimeweka pale katikati kwa ajili anaita Grand Pontiff. Umeona nimeweka hapo kwa ajili ya kukusaidia kuelewa hapo. And then yes, the same thing. And then hii hapo bendera ya Israeli wanaitumia bendera ya Israeli originally haikuwa na hiyo alama ya pentagram, ya hexagram. So wameitoa kwa maana adui ndiye ameitoa kwa ajili ya kunani. Sasa ukiona sometimes wengine wanashona nguo, wengine wanashona nguo, wengine wanashikilia kama hivi. Ndio maana katika baadhi ya hizi makanisa mengi haya ya Kifreemason utaikuta nani bendera ya Israel. Lakini hapo wanachokuwa nakimaanisha wanamaanisha ile alama ya 666 ambayo imeelezwa kwenye kitabu cha Ufunuo. And then unaona hii hapo kama vile ameshika vidole viwili, hiyo sign wanaita sign of Mark Master. And then yes, afu kuna hii huyu mzee I think anafanya very evil work. Yaani ukimwona huyu mzee tu na yuko na mchungaji yoyote au kijana yoyote yule, huyo kijana anatakiwa anampenda sana Mungu. You know? I think in the future nitafanya nani yake. Umeona? Sasa hapa kwamba anaakti kwamba anamuombea. Satan cannot cast down Satan. Yaani shetani hawezi kumtoa shetani. You know? So, yeah.